Basha Studio. Babalao. Hey! Yazu kahangeri runde liambula. Omo na helani towa ya wanzeko. Ekele kagamna Tanzania. Hey! Wimbo mpya tena. Mwaka 2020. Ekele kaga. Yeah.
Thank you.
Ufumone unge shesana ho Umu ila geke baina ugota Umele wele kodi ya ugota kete Manana wanele habike la tuja Ataka mataka mahana Funga Gawa Ibula Baba Lao Mbasha Studio.